mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa MTV World Kiswahili inayokutangazia moja kwa moja kutoka Afrika Mashariki. Leo ikiwa ni Jumatatu Februari 9, 2026. Baadhi ya wale utakaowasikia mie ni Erastus Sivi wa Marcel. Taarifa kuu leo: Afrika Kusini kuondoa wanajeshi wake katika kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO nchini DRC. Na hawaone faida tena kubakia na vikosi huko Kongo visiofalia, kwa sababu haiwezekane majeshi ya maichi. Wakazi wa Beni, Lubero na Ituri mashariki mwa Kongo DRC waomba suluhisho kuhusu tatizo la ADF. Serikali ijenge jeshi yenye kuwa na nguvu na yenye kuheshimu sheria na haki za binadamu. Na moja kwa moja tufungue gazeti zetu za leo. Huko Afrika Kusini, ikiwa taifa kubwa lenye nguvu za kijeshi kusini mwa Afrika, latangaza kuwaondoa askari wake wote katika kikosi cha Umoja wa Mataifa nchini DRC kwa jina la MONUSCO. Sababu kubwa la serikali ya Afrika Kusini ikiwa haijulikane, kwani askari hao wamedumu kwa muda mrefu katika vikosi vya ulinzi wa amani mashariki mwa Kongo, ambako kwa muda mrefu wakaazi wake wameshindwa kupata amani japo uwepo wa maelfu ya askari wa Umoja wa Mataifa MONUSCO. Taifa la Afrika Kusini liliwapoteza askari wake katika vita mashariki mwa DRC waliokuwa katika kikosi cha SADC na MONUSCO, ambako walikuwa wakitelekeza majukumu yao ya ulinzi wa amani na usalama. Paluku Ngondi ni mwanaharakati wa utetezi za haki za kibinadamu mashariki mwa DRC. Nimeweza kweli kusikia kama Afrika Kusini imeweza kusema inaondoa askari wake kutoka ndani ya vikosi vya MONUSCO huku Kongo. Mimi kwa namna ya upekee ninasema warudi tu kwao, kwa sababu hakuna chochote ambacho sisi watu wa Beni tumeweza kufaidika kwao, kwa sababu tangu wako ndani ya nchi, hususan maeneo ya Beni, mauaji inafanyika hata karibu na kambi ya kwao. So kama wanarudi ni kitu kizuri, kwa sababu kwetu uwepo wao Kongo haikutufalia kitu, hususan sisi watu wa Beni ambao hata mpaka leo mauaji inaendelea. Ni kusema walikuwa wanakaa huku tu kwa kukaa na kungoja mshahara ya kwao inaisha. Wameweza kupekenya pesa ya Umoja wa Mataifa kwa bure. Hiyo kazi ya kuleta usalama imewashinda, na ni kizuri kama wao wenyewe wanaweza kujiuzulu. Tunasema basi waende salama. Utafahamu kwamba kuna wanajeshi wengi sana wa Umoja wa Mataifa eneo la Beni, Kivu Kaskazini, lakini bado mauaji na mashambulizi ikiendelea kushuhudiwa mara kwa mara. Asante sana bwana journalist. Unajua imekuwa tangu siku nyingi Afrika Kusini iliwatuma majeshi wake ndani ya vikosi vya MONUSCO kuleta usalama mjini Kongo. Lakini unajua depuis waliingia wakongomani wanaendelea tu kubaki ndani ya hali hiyo ya kuuawa, vita kuendelea. Kwa mwisho tungeweza kusema ya kwamba Umoja wa Mataifa ulishindwa kungambo ile, ilishindwa kumaliza vita. Na tena uhusiano kati ya Afrika Kusini na nchi ya Amerika, nchi za sio bora, kwa sababu Afrika Kusini iko nenda ngambo ya Russia, wanaunda muungano wanaita BRICS. Alors hii inaweza kuwa kati ya chanzo inaweza kusukuma serikali ya Afrika Kusini kuondoa majeshi yake kwanza ndani ya Kongo. Na unajua wengi walikufa wakati ya vita hiyo ya M23 walikuwa ndani ya vikosi vya SADC, na hawaone faida tena kubakia na vikosi huko Kongo visiofalia, kwa sababu haiwezekane majeshi ya maichi jirani mbalimbali zifike kutafuta amani ndani ya Kongo bila kupata hiyo amani. Wanaona wanachoka, na ndio maana naomba wakongomani au wenyewe kwa wenyewe watafute amani. Jeshi letu liwe nguvu sana, tuwatunze wazalendo, na kila mkongomani apate akili ya kuweza
kukatala hiyo vita ya agression yenye Rwanda natuletea na kusema ya kwamba tujiunge nyuma ya jeshi letu, na inaomba serikali ikuwe nguvu sana, waache kupora mali ya nchi, watie bonne governance. Kwa hiyo population itakuwa na confiance na waksanti. Tukitoka huko Beni tunarudi mjini Goma ambako AFC M23 imeendelea kuimarisha uongozi wake katika baadhi ya maeneo, hasa ikijikita katika ujenzi wa miundombinu, akisema Corneille Nangaa, mkuu kiongozi wa kundi hilo la AFC M23. Na hiyo tuliwaambia wa raia ya Nyiragongo, tunawapatia population ya Goma, ya Nord Kivu, ya Sud Kivu yote pole juu ya vita ilipitika, na ilikuwa message tunawapatia, vita imeisha, na vita kuisha tunaanza kazi ya maendeleo, njo inaitwa development. Na njo maana unatuona hapa na uongozi wa viongozi wa maprovince wawili wa Nord Kivu iko hapa na wa Sud Kivu. Kazi ya maendeleo ilianza, voirie urbaine, majengo ya mabarabara, mashamba, kufuga ngombe, mbuzi, kondoo, yote tunaanza development. Na kuambia tunawapigia asante sana juu ya resilience, juu ya resistance, juu munasema baliiba franga yetu, na ule mjinga wa Kinshasa anafunga mabanki, banatukataza tubebe tukamate pesa yetu, ni bamwizi. Lakini hatuhangaiki, tunaanza kazi. Na gisi banasema kajua inatoka wapi? Inatoka mashariki na ikaenda magharibi. Liberation ilianza mashariki, mwangaza ilianza mashariki, na njo tutaisukuma Kongo, kote Kongo, Lubumbashi, Mbujimai, Kananga, Bandundu, Mbandaka, Kisangani, Kinshasa, mpaka kule Mwanda. Development iko munjia, vita inaisha ngambo ya huku, tunaanza sasa kazi ya development. Tukitoka DRC tunakwenda moja kwa moja hadi nchini Tanzania ambako Tanzania na Uganda imeweka makubaliano ya ushirikiano wa kikanda, hasa kati ya mataifa hayo mawili mwishoni mwa wiki. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, akiwa kwenye mazungumzo na mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Uganda, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, mara baada ya kuwasili katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam Februari 7, 2026. Pamoja na hayo, Suluhu Hassan ameomba sehemu maalum kwa ajili ya kunyonyeshea watoto kuwekwa katika baadhi ya soko nchini. Aidha, nimefurahishwa pia na uwepo wa huduma rafiki kwa mama na mtoto. Imesemwa hapa kwamba soko hili litakuwa na vyumba vya kunyonyeshea. Sasa nilikuwa najiuliza, ni vyumba vya kunyonyeshea peke yake au kutakuwa na vyumba au chumba cha kulelea watoto ambao mama zao watakuwa wanafanya biashara hapa? Kwa sababu tukisema chumba cha kunyonyeshea, tuna maana kwamba mama atakaa na mtoto wake, kama bado hajaweza kukaa ni mgongoni kwa masaa yote mpaka wakati wa kunyonyesha, anamtoa, anamnyonyesha, anaweka tena mgongoni. Niombe uongozi wa soko hili kutenga eneo la kulea watoto ambao mama zao watakuwa wanafanya biashara hapa. Sasa nyinyi mtatoa eneo, lakini akitokea mtu binafsi ambaye yuko tayari kuweka kitengo hicho cha kulea watoto ambacho kitaangaliwa vizuri, vifaa vyote vya watoto, vyakula vya watoto na kila kitu cha watoto, basi private sector karibuni, na niutake uongozi wa soko litenge eneo kwa ajili ya watoto wao. Na taarifa zetu za hitimishwa nchini Uganda ambako wananchi wa taifa hilo wasubiri kuapishwa kwa Rais Museveni kama rais mpya baada ya uchaguzi uliofanyika siku zilizopita. Uganda
ikiwa taifa linalopokea raia wengi toka mataifa mbalimbali barani Afrika. Na kufikia hapo hatuna kia ziada, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa MTV World. Baadhi ya wale wote uliowasikia katika taarifa zetu, mie ni Erastus Sivi wa Marcel.